Ikulu ya Tanzania imetikisika mwezi mmoja wa ukimya, mgogoro wa kisheria na taarifa nzito iliyoingiza nchi hiyo katika moto mpya. Ujambo na karibu. Moto wa kisiasa unaoikumba Tanzania umefika katika hatua isiyotarajiwa, huku taarifa kutoka ndani zikieleza kuwa misuguano ya madaraka imefika moja kwa moja Ikulu baada ya kuwasilishwa kwa taarifa nzito iliyoandikwa na John Heche kuhusu mwenendo wa kesi ya mwenyekiti wa chama cha upinzani anayeendelea kushikiliwa bila kufikishwa mahakamani kwa mwezi mzima. Taarifa hiyo ambayo inatajwa kuibua maswali na hasira ndani ya mfumo wa uongozi imejenga hali ya sintofahamu iliyotapakaa kwenye baraza la mawaziri, taasisi za usalama na hata ndani ya chama tawala. Katika mazingira haya yenye mkazo mkubwa, hoja kuu inayotawala anga la taifa ni moja, kwamba mwenyekiti huyu amekaa ndani kwa siku 30 bila kueleza sababu za msingi za kisheria, licha awali mamlaka kudai kuwa ina ushahidi kamili, mashahidi na maandalizi ya kumaliza kesi hiyo kwa haraka. Ukweli kwamba wiki zimepita bila kuchelewa kwa sababu za kiufundi, bila utetezi wa kisheria, bila mashahidi na bila mwelekeo wa kimahakama umeacha alama ya doa ambalo sasa limegeuka kuwa janga la kitaifa. Na katika anga hilo la mgogoro, taarifa ya Heche ambayo imeitwa ndani ya mamlaka ya Ikulu kama ripoti mbaya kuliko zote zilizowahi kuwasilishwa imeleta mtikisiko na uvumishwa na duru za ndani kwa uhusiano. Wakati baadhi ya viongozi wakuu wameanza kuchanika, inaeleza kuwa ripoti hiyo imeweka wazi namna matumizi ya mahakama, polisi na taasisi za dola yanavyogeuzwa kuwa silaha dhidi ya wapinzani, na ni jambo linalochukuliwa kama tishio linalosukuma taifa kuelekea kwenye mkondo hatari wa utawala. Na kwenye taarifa yake kwenye mtandao wa kijamii, John Heche alisema kuwa leo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2025, mwenyekiti wetu ametimiza mwezi mzima tangu mara ya mwisho alipoletwa mahakamani. Mlimkamata kwamba mna kesi na mna mashahidi na mmejiandaa kumaliza kesi hii. Watanzania wajue na dunia ijue huo uhaini unaofanywa na mwanasiasa na kupinga kidemokrasia. Leo anakaa ndani bila sababu na hakuna kinachoendelea. Vyombo vyetu vya dola, mahakama zetu zinatumika kuumiza watu kwa malengo ya kisiasa. Unamwambia nani kufuata sheria wakati wewe hufuati sheria? Utawashawishi vipi wananchi kuamini na kuheshimu mahakama za aina hii? Nani anaweza kuja kuwekeza kwenye sehemu ambayo mahakama zake zinafanya mambo kama haya? Mleteni mwenyekiti mahakamani au futeni uhuni wa kutumia mahakama kuumiza watu ambao mmeshindwa kujibu hoja zao. Mwenyekiti wetu hatakubali ushawishi wenu wa aina yoyote. Hawezi kutoka nje ya nchi kama mnavyotaka. Hapa ni kwao na hawezi kutoka kwa masharti yenu. Ujumbe wake John Heche ambayo umeibua hisia mseto ndani ya nchi ya Tanzania. Na huku mwenyekiti huyu akiendelea kushikiliwa kinyume na matarajio ya awali, swali linalotamalaki miongoni mwa wananchi ni namna taifa linaendelea kujenga imani katika vyombo vya sheria vinavyoshtakiwa kuwa nguzo za usawa na haki. Wasomi wa sheria, wawekezaji na vyombo wastaafu wanafuatilia mwenendo huu kwa makini, wakihofia kuwa misingi ya mfumo wa kisheria inayeyuka katika mkono wa uamuzi wa kisiasa. Katika hali ambayo haijawahi kushuhudiwa katika historia ya miaka ya karibuni, mfumo ambao unatakiwa kulinda usawa wa raia sasa umejengwa juu ya sintofahamu inayowatia hofu wale wanaotegemea mahakama kama kimbilio la mwisho la haki. Hakuna aliye tayari kuelewa ni kwa namna gani polisi waliokuwa na uhakika wa ushahidi ghafla wanaishi katika ukimya wa kutisha, wala ni kwa sababu gani kesi ambayo ilitajwa kuwa imekamilika inashindwa hata kufunguliwa. Na kadri siku zinavyosonga mbele, maswali kuhusu halali wa uzuio huo unazidi kutikisa msingi wa uongozi wa nchi.
Na katika mitaa mingi ya jiji la Dar es Salaam, Arusha, Tabora, Mwanza na Dodoma, hali ya sintofahamu imegeuka kuwa mazungumzo ya kawaida. Wananchi wanaelewa kwamba hatua ya kumweka ndani bila kumfikisha mahakamani si tu kinyume cha katiba, bali pia ni turufu hatari inaweza kutumiwa vibaya na yeyote aliye na mamlaka ya juu kisiasa. Taarifa ya tarehe 12 imeelezwa kuwa ndiyo siku iliyokamilisha mwezi mzima tangu mara ya mwisho mwenyekiti huyo aliposimama mahakamani, na kwa upande wake yeye anasisitiza kuwa hatarudi nyuma, atacheza mchezo wa kutoroshwa nje ya nchi, hatakubali masharti ya kisiasa na hawezi kuiacha ardhi yake kwa shinikizo lolote. Ujasiri huu unaodaiwa kuendelea hata ndani ya mazingira magumu ya kifungo cha kimya umeongeza hofu miongoni mwa wale waliotarajia kulegeza kwa masharti mepesi ya kidiplomasia. Kwa mujibu wa ripoti ya Heche iliyowasilishwa Ikulu, mmoja ya mambo yaliyosababisha moto mkubwa ni sehemu maalum inayofafanua jinsi taifa linapoteza nafasi za uwekezaji kutokana na kudorora kwa imani na kimataifa kuhusu uhuru wa mahakama. Inaelezwa kuwa hata wawekezaji waliokuwa katika hatua ya mwisho ya kuwekeza katika sekta za nishati, uchimbaji na uchukuzi wameanza kusitisha mazungumzo yao kwa hoja ya ukosefu utulivu wa kisheria. Lakini zaidi ya athari za kiuchumi ni athari za kimaadili zinazozua wingu zito. Ripoti hii inaeleza kuwa kwa makini madhara ya kutengeneza taifa linalojenga tabia ya kutumia nguvu badala ya sheria. Inaonyesha jinsi raia wanavyoanza kuamini kuwa hakuna mtu aliye salama mbele ya mfumo unaoweza kugeuka na kumtumia kama kadi ya mchezo wa madaraka. Ndivyo hivyo pia inaeleza kuwa kuzuia haki ya msingi kama kusikilizwa mahakamani kunashusha hadhi ya taifa mbele ya jumuiya ya kimataifa. Duru za ndani zinadai kuwa ripoti ya Heche haikupokelewa kwa utulivu. Baadhi ya viongozi waandamizi walitajwa kutaka kuificha, wengine walitaka iwasilishwe kwa umma, na baadhi waliona kama shambulio la moja kwa moja kwa serikali yao. Na katika kipindi hiki kilichobaki kwa wananchi wengi ni mshangao na hasira. Maeneo ya mijini na vijijini yamefurika mijadala inayohoji hatma ya uhuru wa mahakama na mustakabali wa demokrasia. Wengine wamefikia hatua ya kuhisi kuwa mfumo wa sheria umegeuka kuwa chombo cha kuadhibu wale wanaouliza maswali yasiyopendeza. Haya yote yamekuwa yakisambaa kupitia majukwaa ya mitandao ya kijamii, mikutano midogo ya majadiliano na mazungumzo ya kawaida miongoni mwa raia. Ulimwengu unaoangalia mustakabali wa Tanzania unaona viashiria vinavyofanana na mwelekeo wa nchi jirani na mataifa mengine barani Afrika yaliyowahi kupitia misukosuko ya matumizi mabaya ya dola. Taarifa za wanadiplomasia na mashirika ya kimataifa zimeanza kuonyesha wasiwasi kuhusu mwenendo wa nchi. Kwa mfano, ripoti ya ndani ya jumuiya moja ya kimataifa inataja kuwa viwango vya uhuru vya kisiasa vimeanza kushuka kwa kasi isiyotarajiwa. Na katika mazingira haya, taarifa ya Heche imekuwa kama mwamko mpya unaoitaka serikali kuonyesha uwazi na kurejesha mwenyekiti huyo mahakamani bila kuchelewa. Na hata hivyo serikali haijatoa tamko rasmi. Ni jambo linaloacha nafasi ya uvumi na tafsiri zisizotabirika. Ni hayo tuliyokuandalia siku ya leo kutoka hapa Kenyascope, channel yako pendwa ambayo inakuletea taarifa hizi pamoja na zingine kwa kina. Zidi kuwa nasi na kutusupport kwa kusubscribe, kulike na kushare video zetu, na vile vile kupokea taarifa hizi pindi zinapochipuka kwa kugonga alama ya kengele. Vile vile uweza andika maoni yako hapo chini kwenye kisanduku cha comment section ili tuweze kujadiliana kuhusiana na yale ambayo John Heche ameyaibua asubuhi ya leo.